kudanganya watu. Sasa umetoka kwa watoto. Daktari kusema ukweli, acha sasa niongee ukweli. Kulingana na history. Acha niongee ukweli kulingana na history kwa sababu pia mama mwenyewe nikaa tunapanga naye maneno, lakini kama pia mimi nimeshtuka pia kwa sababu kama kuna maneno zingine aniambie. Daktari kusema ukweli, yeye mbali kuja airport yule si bibi yangu. Mbona utudanganya? Hello, what's up my good people? It's your girl D. And welcome back to my YouTube channel. Kama uja subscribe, make sure umesubscribe na umeturn on notification. Anytime na post unapata video unaenda unawatch. So guys, we are here again. Now we are solving and tuna fix nation. Lazima mujue ni everything inaendelea. That's why I'm posting every episode so that you can understand what is going on. So as you all can see, mnaona brother Ken, mama yake na daktari. Daktari amesema Madhe alikuwa ameficha kitu. Hiyo kitu ndio tunataka kujua ameficha nini. So that's why we are here. Daktari, how are you? Niko sawa. Uko Ken? Niko poa. Madhe? Niko poa. Hi Jeff. Hello. So pole daktari. So acha nipe daktari nini? Mimi sina uwanja leo. Acha daktari aendelee kutoka hapa. Daktari ulikuwa umesema Madhe ameficha kitu. Hiyo ni nini yenye tunafaa kujua? Kwanza nashukuru sana. Nashukuru Mungu kwa yote. Mungu ametuwezesha kufika hapa. Na hata haya mambo tunaongelea bado ni Mungu ametuweza kuwezesha kuona. Na kijana, naona uko na uraibu mwingi sana, ila ukiacha kiburi mambo yako itakuwa sawa. Unanisikiza vizuri? Nataka mimi nikifanya kazi yangu nakuwa na utulivu. Huyu ni nani kwako? Bila kujua kama ndugu yangu. Ndugu yako? Yeah, ndugu yangu mdogo. Ndugu yako mdogo. Sana. Kijana, habari? Nzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Jeff. Jeff, uko sawa? Kwa salama sana, nashukuru Mungu. Wewe nani kwako? Huyu. Mimi namtambua yeye kama ndugu yangu mkubwa. Ndio. Sawa. Najibu tu swali vile nimekuuliza. Shukrani. Tena hii boma, hii familia hii wako na mambo mingi tofauti. Nje saa zingine pia kuambia watu ili wajue nini kinahusisha wapi na wapi. Ndio waweze kusaidika. Saa zingine mambo mengine tunaongea kwa faida yao tu. Manake sasa tukikuwa na wao alafu sema hii tukujua. Nje tunajua mambo mengi lakini kuna mengine hatuwezi weka wazi kwenye kamera ama kwa mtandao, na pia kwa ajili ya safety of others. Mama, habari? Nzuri. Kwa salama? Niko salama. So kwa siku ya leo nimejaribu sema muje hapa ili niweze kueleza. Huyu kijana nani kwako? Ni mtoto wangu. Mtoto wako? Sasa mama, unasema ukweli? Ni mtoto wangu. Okay, na huyu? Hata huyu pia ni mtoto wangu. Ana siku ya leo nilisema kweli nije nieleze, maana huyu mama anaona kama anaweza fanya ukora. Mimi namuuliza swali lakini anataka kuniambia kwa njia zake. Kuna mambo yamejificha kati ya hawa watu wawili ambayo huyu kijana pia ningependa pia aeleze na ashuhudie. Maana nimetaka ukue hapa. Hiyo kiburi unafanya bado ujue mimi nataka ujue ukweli. Maana mimi haki ni kuwa watu wapate ukweli, kujua ukweli, na ukweli itakuweka nini? Huru. Nataka nikuulize, kwa nini unasisitiza hapo ukisema kama mtoto wa huyu? Kuna tatizo? Tena unaigiria familia hii kwa nini? Unaigiria ya nini? Na nimekwambia hao wote ni watoto wangu. Sasa hapa inakuhusu nini? Kweli. Jambo silojua ni kama usiku wa giza. Maana nasema huyu kuna jambo ameficha. Kwa hivyo wewe mama, huyu si mtoto wako. Lakini hutaki kutueleza. Si mtoto wangu. Unajua mama yote akiona kijana mdogo anaweza kuwa mtoto wake. Lakini nasema biologically huyu ni mtoto wako. Na kuuliza ni mtoto wangu huyu. Tena mimi kwa kusema ukweli na kulingana na ufumbuzi nimefanya, huyu mtoto si wake huyu mama. Ningependa sana kama utafafanua kwa sababu sasa mimi kuna mambo mengi sana najaribu kufafanua, ingine naacha manake najua mwenyewe vile nafanya kazi kwa utaratibu. Lakini kwa sasa hivi nitawaeleza na mjue na mnisikize kwa makini sana. Wewe wakati huyu mama alikuja kwa hiyo boma, huyu alikuja na huyu
akiwa bado yuko tumboni. Alikuwa bado hajamzaa. Nasema ukweli? Ongea, endelea tu. Nasema ukweli mama? Hapa usijui fanya nasema ukweli ama nasema uongo? Mwacha ongee. Tunajaribu yeye confirm nione kama naeleza kitu ukweli ama uongo. Wewe ukikuja kwa hiyo boma, si ulikuja na huyu? Hapana. Wote nimewazaa pamoja. Unatudanganya mama. Sasa huyu alikuja kwa hiyo boma na huyu akiwa bado tumboni. Kwa hivyo wakati ulikuja kwa hiyo boma ukiwa na mimba ya huyu kijana, hapo ndipo ulipata mama ya huyu akiwa hapo bado, lakini huyu alikuwa bado hajazaliwa. Najua utaki kukubali ukweli, lakini huu ndio ukweli. Mama mgani tena? Kuna mama kwa hiyo boma. Nataka unisikize. Hiyo boma ni yangu na sijui mwanamke mwingine. Nataka unisikize maana mimi sina muda mwingi wa kueleza. Tiana, nataka kueleza vizuri. Huyu mama alikuja kwa hiyo boma akiwa na ujauzito wa huyu kijana. Lakini alipata mama ya huyu hapa. Huyo hakuwa amezaliwa. Wakati huyu alizaliwa, huyu alikuwa ashazaliwa, maana huyu ndio mkubwa. Na huyu mama kwa ushirikina na wivu alifanya yule mama akatoka kwa ile boma akamwachia huyu kijana. Sasa huyu anasema ni kijana wake. Na ni vizuri huyu ajue. So they are not father. They are not cross. Panikuwa huyu mama wakati alikuja kwa hiyo boma alikuwa na mimba ya huyu kijana hapa hivi. Unanisikiza vizuri? Kisha huyu alikuwa bado hajazaliwa. Nataka unielewe, unisikize vizuri Tiana. Naye mama ya huyu wakati alijifungua huyu mtoto, huyu alianza kuwa na wivu. Na nipata vizuri? Na hii wivu yako ni kama ulianza kitambo sana. Na nataka ubadilike ili uweze kuwa mtu wa maana katika hii society. Mama unanisikiza? Unanisikiza vizuri? Kisha huyu kijana alipozaliwa, huyu mama akakasirika, akawa na ile tumbo joto, akawa na wivu. Kwa hivyo unamaanisha kwamba hatuna uhusiano wote kidamu? Nisikize. Ngoja kwanza. Na mama, babangu ni nani? Naomba mnisikize. Najua mtaanza kuvutana na maswali. Na baba mmoja. Sijui huyu daktari anasema nini. Nisikize mimi Kenya nakwambia. Mama yake huyu wakati alijifungua huyu mtoto, wewe uliingiwa na wivu. Na wakati huo umekuja na mtoto ambaye si wa hiyo boma. Sababisha kuondoka kwa mama yake huyu. Na tangu hiyo siku hajaionekana. Wewe ukachukua huyu mtoto ukasema ni wako. Mbona una roho kama hiyo mama? Hiyo maneno. Na useme ukweli. Hapana, mimi sijui hiyo maneno unaniambia. Juu mimi najua watoto wote ni wangu na ni wa baba mmoja. Yaani unaniona kama kichaa. Sababu jaribu. Ama unaona kama mimi ni wazimu. Mama acha kuficha maneno. Unamaanisha daktari. Na mimi siko hapa kuadhibu, nimetaka tu kuambia ukweli. Kwa hivyo acha tu. Nimetaka tu kwa faida ya huyu kijana. Ili nielewe vizuri kwa kuwa mimi pia nashtuka hapa na sitaki kwa usishtuke. Hakuna kitu kitakutendekea kwa hivyo na uoga. Kwa hivyo yeye si mama yangu halisia. Huyu sasa si mama yako halisia. Na huyu sio ndugu yako kihalisia. Manake mama huyu alikuja na yeye. Kwa hivyo hata baba yake ni tofauti na baba yako. Daktari nikuulize. Kuna uwezo unaweza kuwa unajua babangu? Nataka kujua babake wewe. Baba yako yupo. Huyu mama anajua mahali hapo. Baba yake yupo. Si ni yule mmoja tu. Yule mmoja yupi huyo? Asikuambie baba yake ni yule mmoja. Huyo ni baba ya huyu. Tiana, huyo ni baba ya huyu. Lakini jambo la muhimu hapa. Hatuja kuja ukweli ukishajulikana mambo mengine inafuata. Maana hatutaki kufuatilia sana mambo yenu. Mkitaka usaidizi nitawasaidia mimi kama daktari. Lakini maana yake huyu kijana amehusika, lazima tuweke maneno wazi. Kusema kweli tu mimi ingawaje nimegutushwa na habari hiyo. Kama ni ukweli basi naweza sema ya kwamba naweza kuwa niliona hiyo kwa ubali. Kwa kuwa hata tabia yake na yake pia najua mambo yako, nitakuombea na nitakusaidia, mambo yako itakuwa sawa. Niliona tabia haingiani kabisa na vile mimi naamini kuna tofauti vitu ambavyo kwa kuwa pia wewe ulipata kwamba wao wameshirikiana kuiba shamba, wameshirikiana kuiba pesa. So unaona huyu kijana hajafanya ile haiko kwa hiyo maneno. Na hiyo ni inaonyesha kulelewa, amelelewa pamoja. Na nakwambia hii familia iko na mambo. Daktari unakuja kuharibu boma. Hii familia iko na mambo ya kujificha. Nyamaza nikiongea, nataka nikizungumza unanisikiza. Hao watu wawili wako na mambo ya kuficha ficha sana.
jinsi unavyoona hapa. Sasa umekuja kukosanisha madu kwa nini? Unakosanisha. Wajua ukweli ndio ukweli itawasaidia vile wataishi. Mimi sijasema waache. Wewe ita huyu ndugu yako. Na wewe akuite ndugu yako. Nyoka sivyo? Hapana, msikosane. Huyu ni ndugu yako. Na huyu ndugu yako. Ni nyoka kwa kuwa biashara yao. Huyu mtoto ameanza kusema. Sasa ili muweze kusaidiana mujue ukweli. Kijana, uko wapi mkeo? Yule ambaye alikuja airport. Ama unaongelea mke mgani? Unajua mke wako wako wapi? Yule airport. Yule mtu tulikuja naye airport, Stella. Uko wapi? Kwa saizi najua umeshindwa kuongea ukweli. Tena daktari umeanza kuongea mambo gani? Kuongea ukweli. Tiana, nataka kueleza hivi. Hao watu wanaficha mambo mengi sana. Yule mke sio bibi yake. Yule ni mtu tu amelipwa pesa kuja kufanya kipindi na sisi hatufanye kipindi. Sisi tuko hapa serious na wao wanaleta jokes. Na ndio unaona hiyo maneno imeungana. Huyu mama ndiye ako na mpango na huyu kijana ili maneno gani tena? Mbona kijana umeweza kudanganya watu? Sasa umetoka kwa watoto. Daktari kusema ukweli, acha sasa niongee ukweli. Kulingana na history. Acha niongee ukweli kulingana na history kwa sababu pia mama mwenyewe nikaa tunapanga naye maneno, lakini kama pia mimi nimeshtuka pia kwa sababu kama kuna maneno zingine aniambie. Daktari kusema ukweli, yeye ambaye alikuja airport yule si bibi yangu. Mbona ulidanganya? Hii kudanganya ilikuwa mpango yangu na mama, lakini sasa penye mama amefika kwanza chanisonge huko kwanza. Yaani huyu mama yaani huyu mama anakuambia kitu unafanya, wewe tumia akili yako. Ngoja kwanza. Kulingana venye history ilikuwa ni ukweli. Sasa hiyo ni maneno gani sana mnaanza kuingiza hapa? Ngojeni, wacha kwanza mama. Tulia. Hata utafanya sasa nikasirike. Ilikuwa story ilikuwa tumepanga na mama ambayo huyo nakubali nilimlipa, lakini sasa bibi mwenyewe yupo kweli na bibi huyo mwingine. Watu wawili maneno gani mnaleta hapa kwa hii boma? Huyo Stella ilikuwa hiyo ni maneno. Mimi sijui na mimi hata nitakasirika sasa. Unakasirika nini mama? Unakasirika sasa unafanya mambo zako hapa hivi. Maneno gani na unakuja kuharibu boma? Sisi tunaongea mambo ya ukweli. Hapana, hiyo hakuna ukweli uko hapo. Ni kutaka tu kuharibu boma. Na sasa Tiana, kile jambo najua huyu kijana ameogopa kusema kuwa mama yake ndiye amemueleza afanye hivi. Na huyu mama ana control sana maisha yake. Mbona kijana anakuruhusu mamako? Mbona mama unafanya hivyo? Mimi hata hiyo hainihusu. Ni nini sasa? Unaona sasa hii hainihusu sasa. Tunaenda wapi? Sasa huyu anakuja kuharibu boma yetu huyu. Kuja unaharibu boma yako mwenyewe. Huyu mama mwenyewe anaharibu boma yake, anasema mimi naharibu boma yake. Amekasirika. Unacheka? Wewe mbona ulikuja kutudanganya? Wewe kijana umesikia maneno? Mimi nimeshangazwa sana. Huyu si ndugu yako. Na yule mama ndiye ameweka hii maneno yote hapa hivi. Na mambo imeanza kufumbuka. Maana yake mimi hakuna lililojificha mahali popote. Lazima nilitambue. Daktari. So anyway, I trust you na najua kila kitu itakuwa sawa. Na by the way, if najua kila kitu itakuwa sawa. Anyway, if you want to know what will happen, unaona vitu zinaendelea kufunguka na najua with time kila kitu itakuwa sawa. Anna atapata vitu zake na everything will be well na Anna will be a happy girl again. So guys, bye till next time.